ombi langu ni moja, ya kwamba jameni, tuungane pamoja na tufanye kazi kama ndugu na dada, bila kujali vyeo vyetu, vya kujali tofauti ambazo tunakuwa nazo. Kwa sababu kama jamii na kama taifa, tukikaa kwa umoja na kushikana na kushughulikia yale mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida, hata Mungu akiwa mbinguni atatubariki. Na taifa letu litapata baraka. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Walisema umoja ni nguvu. Utengano ni nini? Mungetaka tukae kwa umoja ili tuwe na nguvu kama jamii. Mungetaka taifa la Kenya liwe moja, watu wa moja, watu wa taifa moja. Kwa hivyo mimi niko na hilo ombi, tafadhali, kwa sababu mimi najua kuna watu ambao wamezaliwa hapa Nyandarua na wanaishi katika sehemu nyingine katika taifa letu la Kenya. Wengine wako pwani, wengine wako bonde la ufa, wengine wako Kisumu. Tukiwa na umoja wa utaifa, watu wetu ambao wameenda huko kutafuta riziki watakaa kwa umoja na watafanya biashara na kutafuta riziki huko bila kuwa na wasiwasi.